Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu kwenye sehemu ya nane, muendelezo wa simulizi ya Mungu, kijana wa Kitanzania ambaye aliweza kupitia changamoto, misukosuko mbalimbali juu ya maisha yake. Sehemu ya saba tumeishia ambapo ya Mungu aliweza kupokelewa na waumini wa kanisani, yani wale viongozi wa kanisani, mashemasi pamoja na wazee wa kanisa waliweza kumpokea ya Mungu. Nini kiliendelea? Tupo na ya Mungu hapa. Ya Mungu baada ya kupokea sasa wale mashemasi, ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya pale? Ya baada ya pale ndo kama nilivyosema kwamba alinipeleka sehemu nikana nipate chakula, lakini hakukuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba ameamua kunisupport. Kitu alichoniambia ndo hivyo kwamba nishiriki kwenye mazoezi ya kwaya, and then after hapo tutajua nini cha kufanya. Kwa niliendelea kufanya mazoezi nikiwa nipo naishi kwenye yale mapango pale Nyegezi. Ya mazoezi ya kwanza nilifanya Jumanne, nikaja nikafanya Alhamisi, nikaja nikafanya na Jumamosi. Baada ya mazoezi ya Jumamosi nikaambiwa kwamba una uwezo kesho, unaweza kuingia kwenye ibada na kwa sababu nilikuwa nimepewa nafasi ya soloist pale kutokana kile ambacho nilikuwa nacho, nikajikuta na uwezo mkubwa kile ninachoelekezwa naweza kufanya kupanda na panda. Kwa mwisho siku Jumapili ilipofika ndo nikashiriki kwenye ibada. Kwa hiyo kwa mimi nilijikuta nimefanya kitu kikubwa sana ambacho sikuwahi kufanya na sikuwahi kutegemea, kwa sababu ndo ilikuwa mwanzo naimba kwa utofauti na kuweza kujua kumbe nina talent kama watu walivyokuwa Yesu ananita. Ndio siku yani hapo kanisani ndo nilipoweza kuamini kile watu walichokuwa wananiambia kwamba una uwezo kuimba baada ya kufanya kile kitu. Kwa siku fichi nilipata shangwe nyingi, nilipokea watu walinitunza sana siku ile pale. Kwa pale kuanzia pale hakuna mtu yote alikuwa na uwezo kuwa na kipingamizi na mimi, kwa sababu baada ya ibada watu waliniita wakanipongeza, picha zikapigwa nyingi hivi na hivi, watu wakashangaa. Kwa kikawekwa sasa kikao cha kunijadili kwamba wananisaidiaje kwamba ili niendelee kuwa mwana kanisa na mwana kwaya pale. Kwa kilichofanyika pale, tukazungumza, wakawa amenikabidhi kwa mwenyekiti wa kwaya ambaye alikuwa anaitwa Mr. Warumba. Ni mtu maarufu sana pale jijini Mwanza. Kwa mwisho siku yule ndo ikabidi kwamba yeye anipokee. Sikuamini kwa mara ya kwanza, wakawa ameniambia sawa, ngoja twende mjini tunakukuta hapo kanisani tutakupitia. Wakaenda mjini wakarudi, nikapakizwa kwenye gari tukashuka mpaka pale Nyegezi. Nikaambiwa nifuate mizigo yangu. Nikamfuata yule bro pale saluni. Nikamwambia bwana bro, kuna moja mbili tatu. Huwezi kuamini, alifurahi sana, yani alifurahi mpaka kupitia maelezo. Akachukua bodaboda tukaenda chapu kule kwenye yale mapango pale, tukachukua mizigo yangu tukarudi. Nikaingia kwenye gari ndo nikapelekwa sasa nyumbani kwa yule mzee wa Rumba pale. Nikafika pale nikakabidhiwa chumba, kilikuwa kiko kila kina full kila kitu. Yes, pia huko kuna wapangaji. Lakini kitu cha kushangaza nijikuta muda ule ule yani alianza kuwatambulisha watu waliokuwepo pale, kwa sababu nyumba ilikuwa ni kubwa, afu pembeni pia kuna wapangaji. Kule mzee alichokifanya, alichoni surprise ni ile baada ya kuwaita wapangaji wa pale, akaambia kwamba huyu ni kijana wangu alikuwa anasomea Dar es Salaam. Yaani kwa mara ya kwanza tu from nowhere mtu anakuambia kitu, yaani unaona anakutambulisha sehemu, yaani kukupaisha wakati ndo mara ya kwanza mtu umeonana. Kwao akawatambulisha, bwana huyu ni kijana wangu alikuwa anasomea Dar es Salaam. Atakuepo hapa kwa muda, ila chochote atakachokuwa na kizungumza naomba kauli mwe mnamsikiliza hapa. Mimi nikafurahi kuona vile, mwisho sasa kanikaribisha ndani, akaniambia jisikie kwa hapa ni nyumbani, kuwa huru. Kwa hiyo mimi nikaa niko free pale muda wote. Kwa mwisho siku maisha akaendelea hivyo. Nikajikuta nimeingia kwenye maisha mengine kidogo, yakanipunguzia stress kwa sababu nilikuwa sina uwezo na kutembea na mguu. Ni kwamba ulipofika pale kwa mzee sasa, wana familia walikupokeaje? Pale alikuwepo mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mdogo wa kiume, alikuwa bado ana miaka kama 10 hivi nadhani. Yeye kwa ndo aliyekuwepo pale pamoja na mkewe tu. Ndo aliyekuwepo pale. Na yule mtoto alikuwa ni wa mwanamke. Yule mtoto aliyekuwepo pale sio aliozaa naye yule mwanaume. Unaona? Kwao nikaendelea kuishi kama mtoto wa yule mzee pale. Mwisho siku yani popote pale alipokuwa akiondoka na mimi, kwa sababu alikuwa ni mtu anafanya biashara za madini. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda naye sehemu nyingi kwa gari, nafanya akifika sehemu yote ananitambulisha kwamba huyu ni kijana wangu alikuwa anasomea Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaifeel proud kwamba popote pale kwenye biashara zake, kwenye maduka yake yote ya jumla, akanitambulisha huyu ndo kijana wangu, akija msikilizeni. Kwa hiyo nikajikuta akanizungusha kwenye miradi yake mingi sana mwisho siku. Akaanza kunizoelesha Mwanza ikoje, akanizungusha sana mwisho siku. Akaanza
kuniambia kwamba kama inawezekana basi niingie kwenye nini msala wa biashara. Nikamwambia sawa. Lakini alinipima imani mwanzoni akaniambia kwamba nataka uanze kuuza mayai. Unaona? Mimi nikaona sawa, nikamwambia kazi yote mimi nafanya. Kumbe alikuwa ananipima imani kwamba kile kitu kama nitakataa. Natoka kwenye familia ambapo mtu unajua unatembea na gari muda wote. Anakuambia sasa ukauze mayai. Nikauze mayai. Yes. Kwao nikana chemshua mayai dukani na dada wa kazi nikaenda ananipeleka paka pale Mwanza mjini samaki samaki ananishusha na gari. Unajua unashuka kwenye gari afu unachukua trays. Unachukua tray unashuka nazo. Ndio maisha ambayo mimi alianza kunionyesha. Lakini sikujali, mwisho siku nikaanza kuzoea. Nikajikuta yani nina upewa kupokelewa na mtu yote. Kwao nikapata nafasi za kuwa navuka kwenye zile feli. Yes, za kutoka pale feli nikanavuka naenda nauza mayai kwa sababu kuna mtu alinipa kalenda mimi namuuzia. Kwao tulikuwa tunasema kwamba tunauza yai unapewa na kalenda free. Ila yai tulikuwa tunauza 500 badala ya 300. Kumbe mtu ajui kama amenunua kalenda shilingi 200. Kwao tulichokuwa tunakifanya. Kwao mwisho siku nikaendelea hivyo. Mwisho siku akanistop. Akaniambia nataka uingie kwenye biashara nini ya duka. Kwa hiyo hicho kifanya akanikabidhisha kucontrol wale watu wanaenda kununua nyanili mizigo kwenye kiwanda mnaleta kusupply kwenye maduka ya jumla. Kitu cha kwanza ambacho weza kuniamini. Na kweli limeenda hivyo, nikazoea mdogo mdogo, nikawa naenda nao, lakini kuna siku ndipo kwa mara ya kwanza sikufichi ndipo aliniaminisha akaniambia kwamba leo nataka uende ukanifuatie mzigo sehemu fulani. Nikamwambia sawa, hawa utashirikiana nao, watakuwa chini yako na kila kitu. Watu ni wazima kabisa, wana akili zao timamu. Ila nikaonyesha tu ile upeo kwamba naweza nikafanya kile kitu. Kwa mara ya kwanza ndipo alihesabu, nakumbuka ilikuwa milioni 19 kwa mara ya kwanza. Nakabidhi. Yes, nakabidhiwa kwenye begi, naambiwa beba. Lakini hakuniambia kama ni milioni 19. Yes, yeye alichoniambia niambia kwamba kuna milioni 12. Ila ameweka milioni 19. Kanaambia nataka unifuatie mzigo wa milioni 12. Kwa tumefika kule, tumemaliza kupakia mzigo kwenye gari, kwenye kila kitu kuna hela ikabaki. Nashtuka. Nikamuita mdada ambaye kidogo tulikuwa tunaongea naye vizuri. Nikamuelekeza akafurahi, kanaambia hiyo ndo fresh kwa sababu hapa inabidi tufanyaje? Tupige. Nikamwambia hapana. Kila nikikumbuka tu ile mwanzo wao kunipokea nikasema hapana, hata kama ingekuwa ni shilingi ngapi. Sikuficha walinitukana sana kule, walinitukana mpaka yani ilikuwa nusu waniache wao na gari wageuke. Nikamwambia hapana. Kwao ile hali tukamaliza, tukarudi mpaka kule dukani. Nimerudi nikafika nikamwambia mama kuna hela mzee alizidisha. Uwezi kuamini, kumbe nafika pale mama akawa tayari kashampigia simu dogo kafanya je karudi. Na mama alikuwa anajua ule mchongo. Kwamba walikuwa wanakupima imani. Anipima imani. Kwa alivyopigiwa simu ikabidi na mzee akanipigia akaniambia hivi hela ilitosha kule, nakumbuka kama siku kama kuna mahesabu nilikosea nilikuwa nataka nikutumie. Akaniambia mimi nisharudi mzee. Akaniambia sipo anakuja. Akatoka mdogo alikuwa ananiambia kwamba yuko pale na ni resort. Na wakati huo ulikuwa umefikia nyumbani. Muda huo kuna duka ile iliyokuwepo karibu jirani na nyumbani. Duka kubwa pia ambapo tulikuwa tumeanzia kupita pale. Yes. Kwa mwisho siku akarudi ni tumekakaa, ikabidi mimi nikamwambia mzee kuna hela mifanye imezidi. Akaniambia hamna. Labda wewe kama umechanganya kwenye mahesabu yako. Nikamwambia hapana. Tumekubaliana mzigo wa kiasi 1-2-3 ndivyo. Akaniambia hapana. Labda kama kuna mtu alijichanganya akakupa hiyo pesa. Mimi sijakupa. Na kama alijichanganya basi hiyo hela kula sio ya kwangu. Nikamwambia mzee hii nimeikuta kwenye hela ambayo mimi umenipa. Mzee akasusa akatoka akajifanya kama hajui. Karudi kumwambia mama akakataa akasema hamna. Mzee yuko makini sana na hela, hawezi akakosea kitu kama hicho. Mwisho wa siku tumekaa pale, mimi sikuongea chochote nikaacha. Nimekaa baadaye ndo mzee akaniita pembeni. Akaniambia njoo. Tukatoka pale, tukawa tumeenda wapi? Kule feli. Tukawa tumeenda pale tukavuka, akaturuhusu kukaa kwenye yale mawe pale. Ndio akaanza kuniambia kaniambia sikutegemea kwa sababu umetokifanya leo umeni surprise kwenye akili yangu. Nilikuwa najua kwamba mimi na wewe leo ndo mwisho. Basi sitokuona tena kwa sababu nimeshawapima wengi hicho kitu nilichokufanya. Yaani anaongea ndo nikaanza kupata picha kwamba yuko alikuwa anakupima. Anaongea kitu gani? Hajaniambia kwamba nililela nilizidisha ila anaanza kuongea kwamba naona napata picha. Yes. Kwamba wengi niliowapima kufanya hicho kitu waga hawarudi tena. Lakini I promise kuanzia sasa hivi utakuwa zaidi ya kile kitu ambacho ulikuwa nacho. Sikufichi kuanzia muda huo sikutembea tena kwa mguu pale Mwanza. Niliishi kama doni, ni mtu ambaye nilikuwa nabadilisha nguo kila siku. Nyumbani kulikuwa ni sehemu kunatumwa pesa kila baada ya wiki. Unatumwa pesa nyumbani, wanatumia pesa. Yes. Kwao nikaishi vile, mwisho wa siku sikufichi kile kitu kikaenda vile kikaenda, nikaendelea mazoezi ya kuimba, nikazidi kuwa
mkubwa zaidi pale kwenye kwaya. Mwisho siku nikaanza kuaminika kwa kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya nikaja nikaanza kuugua vibaya. Yaani nikaa naugua na dondoka nafanya hivi. Kwao nikaa na tabia kwamba ukinipa chochote kupitia mkono wa kulia kilikuwa kinapotea, mimi sijui. Yaani kinaenda wapi? Sijui kwamba nimekidondosha au la. Yaani ndivyo nilivyokuwa kwenye maisha yangu. Kwao nikaparalyze. Ikafikia wakati nikaparalyze upande wote wa kulia. Ina maana ile jicho la huku lilikuwa galioni, sikufichi. Ndivyo nilivyokuwa. Sikio, yani upande wa kulia ulikuwa hauna mawasiliano na upande wa kushoto. Hata ukifika ukinipiga huku, usikii maumivu. Usikusikii. Kwao nikaanza kuwa mtu wa kulala tu. Mzee wa watu amehangaika sana ndani ya miezi kama sita. Amehangaika sana na mimi. Na mlianza kwenda hospitali gani kwa matibabu ya kwanza? Pale tulianza kwenda na manga. Yes, kwenda na manga kufanya x-ray zote zikazi. Hapo tushia hapo ya Mungu. Mtazamaji wa CMB Bright TV. Ya Mungu ameweza kupitia mambo mbalimbali, changamoto nyingi sana hadi kufikia sasa hatua ya kuumwa, ameparalyze. Yaani kama kuna mambo kidogo yanaanza kupotea kwa sababu tayari alishaanza kutengeneza njia nzuri za mafanikio kwa mzee yule tajiri. Usikose katika sehemu ya 9 ya simulizi hii. Jina langu mimi naitwa Robert C. Endelea kufuatilia CB Bright TV. Asante. Ofa, ofa, ofa. IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyo toboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen part, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ububezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.